Tutawaambia maneno ya Mungu ni mengi. Na ya mwisho, nimeona viongozi wengi wameng'olewa kwa committees, wamebadilisha, wameenda wamelete machama zingine, ilikuwa kama mapaki ya machama kama KANU, sijui machama ndogo ndogo namna hii namna hii, wamechukua fiketi ingine wamepatia ODM. Sisi hatuna shida kabisa na hatuna uchungu yeyote. Kwanza mimi nataka niambie